Alo. Hey, huyu ni Mutiambai? Wewe ndio unapeana cheshi inasimamia uhuru, unapeana cheshi inasimamia papa, unapeana cheshi inasimamia Ruto na hata wachakoya, si ndio? Sasa mke wangu amesiaka kaunga. Amesiaka kaunga kilo mbili tu. Lakini ile design tumeangaliwa na chirani hapa. Hata hiyo design si mzuri. Sasa fanya hivi, fanya hivi. Tutumie polisi kama 10. Wakae tu kwa compound hii yetu tu around. Kwa sababu mlipuko wa harufu ya ukali kianza kutoka. Yesu! Wanaweza sababisha madhara kwangu. Tuma tu polisi kama 10 wakuja hapa kwangu. Nikupaya, nikupaya. Saa hii lazima utafute security hata kwa chakula. Ama 20. Jesus. Ikuche, amesema 20. Asiezi enda karibu na police station bwana. Wanaweza pomoa mliango. Waingie ndani. Tuma tu, tuma. Sawa.